Anasema babu yangu siku moja kwamba inasikitisha sana kwa sisi wa Afrika kwamba ndio tuliochukuliwa watumwa nchi za nje, ambapo tuliwafanyia kazi wazungu na kuboresha nchi zao. Sasa nikakaa vizuri kumsikiza. Akasema na hata leo baada ya miaka mingi ya kujikomboa bado kuna watu wanaolelia kwenda nchi za Ulaya au Marekani. Angalia walivyoweka kasumba kwenye akili zetu. Hata Mwafrika lazima awe na jina la kizungu. John, Peter, Francis, Joseph, Stephen, ama Mary, ama Irene, ama Elizabeth, ama kama ni Muislamu ataitwa Abdalla, Omari, Saidi, ama Mariamu, ama Khadija, ama Salma na kadhalika. Nchi zetu hizi za Kiafrika zimebarikiwa na kila kitu. Lakini tazama, hata mitume walioanzisha dini walitokea nchi za nje. Isa na Muhammad. Miaka yote tumeishi humu, wakaja wengine wakasema wamegundua maziwa na mito, wakayapa majina yao. Ziwa Victoria. Ili hali wenyeji Uganda walikuwa wakiita ziwa hilo na Lubale. Waluo wakiita na Mlolwe au Nyanza. Tanzania wakiita Ukerewe. Bado majina ya mitaa ni ya kikoloni, Dennis Street, Ring Road, Wood Avenue na kadhalika. Tukitaka masomo mazuri, Ulaya. Tukitaka matibabu mazuri, Ulaya ama India. Tukitaka maisha mazuri, Ulaya. Na hata kuna Waafrika ambao wanakufuru, wanasema angalau uwe mumba Ulaya, utatunzwa vizuri kuliko kuwa Mwafrika. Kutokana na kasumba hiyo ndio ukaona Wachina wanakuja kutujengea barabara. Waafrika waliopo wanabakia kugonga gonga tu kukando kando. Sisi Waafrika tumelaaniwa ama ni kukosa akili huku? Ya tafakari hapo.